you cannot destroy my property as I watch you. Lakini, hiyo si kusema, atuwezi ongea. Mimi kama co-chair wa bipartisan niko tayari. Professor, asante sana, mkiwa na rais. You actually selected us to do this work. Tumezungushwa, tumepelekwa round in circles, tumembed forwards and backwards. Lakini tunaona, they are not serious. If they want to become serious, they come back to us. I confirm we are ready. Tuko tayari, tutaongea na wao. Sina mna hiyo? Eh, that is what we want now and nothing else. But in the meantime, hii maandamano lazima ikome. We want Kenya to progress and progress very well. Kwa vile sasa, hii mabarabara yetu yote, munaona hii tunajaribu kumaliza kutoka Kaanwa kuelekea Kadhoana. Unaona ile yangu ya Marimanti kwenda Chakariga kupita. Munaona ingine iko hapa Magutuni Kare, Keria Magutuni inaleta shida. Sasa tukiendelea kuharibu uchumi, hizi barabara zitatengenezwa?